Mratibu wa chuo cha utawala wa umma IPA Mohamed Abdallah Saidi amewataka watendaji wa taasisi mbalimbali kuhakikisha wanasoma fani tofauti zitakazowasaidia kuwaongezea uwezo wa ufanisi wa uwekezaji wa majukumu yao. Salim Hamari kutoka Kisiwani Pemba anakuja na undani wa taarifa hiyo. Mohamed ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na watendaji wa taasisi mbalimbali za umma katika mafunzo yaliyofanyika Gombani. Amesema swala la elimu ni jambo la msingi, kwani kila jambo linahitaji elimu. Mohamed sallallahu alaihi wasallam kwa yeye ndio aliyetuhimiza na ndiye aliyetupa kazi ya kutumulisha sisi kwamba tunatakiwa tusome. Nuna mwanzo nilimfikia kwamba asome, lakini pia na sisi tusome fani zote ambazo ziko mbele yetu, pamoja na haya ambayo yanatusaidia katika mazingira ya kazi, kwa sababu kazi zenyewe zinatakiwa zisomee pia. Upande wake, mwalimu kutoka chuo cha utawala wa umma Khairat Saif Ali amesema mafunzo hayo yaliyotolewa kwa watendaji hao yataweza kuwajengea uwezo na kutambua maadili yao ya kazi. Haya mafunzo ambayo tunatoa ni kwa ajili ya watumishi wote, ambao watumishi hawa yatawajenga mbeleni katika sehemu zao za kazi. Kwa hiyo ni wajibu tuwetu sisi kuyafuata, yakiwa maadili ya kazi, lakini vile vile kujua sheria za utumishi na mambo mengine. Nao baadhi ya washiriki katika mafunzo hayo wamesema mafunzo hayo ni muhimu, kwani yataweza kusaidia kwa kiasi kikubwa katika utendaji wa majukumu yao. Mafunzo haya kwetu sisi ni muhimu sana, kwa sababu ni mafunzo ambayo yanakwenda kutujenga ile namna gani ya utendaji wetu wa kazi, kwa sababu kazi zinaambatana na sheria mbalimbali ambazo kwa sababu ya upya na ugeni wetu sheria hizi sisi kwa hatuzifahamu, na miongozo mbalimbali ya kazi kwa hatuifahamu. Lakini kwa kupitia mafunzo haya ya siku tatu ambao tumepewa na watumishi mahiri au wakufunzi mahiri sana ambao wamebobea katika shughuli hizi, wameweza kufungua sasa ule ubongo wetu na kuweza kufahamu mambo mbalimbali, taratibu na sheria na kanuni mbalimbali za utumishi wa umma. Inatusaidia, tunashukuru kwanza sana sana. Ni mafunzo mazuri na sisi wote tunapenda na tutafanyia kazi sana. Nikiripoti Salum Ahmad, Island TV. Karibu kwenye YouTube channel yetu. Bonyeza kitufe cha like. Andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.